inatazamiwa kuwa moja ya vivutio. Na hao ndio Young Africans au Yanga wakiwa wanaingia taratibu katika uwanja tayari kwenda kuonyeshana kazi na Azam FC. Mechi ya heshima, mechi ya umunifu. Aziz Ki anaangalia wapi, lakini angalia hapa sasa jinsi wanavyokwenda taratibu taratibu, kila mmoja akiwa anaangalia na kuonyesha kwamba nini anakwenda kukifanya katika mchezo huu kwa siku ya leo. Kweli unadhifu, unaonyesha jinsi gani watu wamewekeza. Fei Toto, Fei Salamu namweza kuona Mayele mzee wa kutetemeka akiwa anataka kuendeleza rekodi yake ya kufunga magoli kama ambavyo amefanya katika mzunguko uliopita. Lakini ukiweza sasa kuangalia kwa uzuri kabisa